أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أحسن الحديث كتاب الله. وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بعد ان شكور الله سبحانه وتعالى لكم صليا تمويت محمد صلى الله عليه وسلم رحمنا ما نزم شكير اليوم بوزر من يعزمون بهانا وقوتيزا na aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu hana wa kumwongoza. Nashahidia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola pekee apasawe kuabudiwa kwa haki, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na mtume wake na aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu hana wa kumpoteza, na aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu hana wa kumwongoza. Alikuwa akipenda kuomba dua hii kabla ya kuzungumza Nabii Musa alayhi salatu wassalam, rabbi shrah li sadri, ee Mwenyezi Mungu nipanue kifua changu, wayasir li amri, nirahisishie mambo yangu, wahlul uqdata min lisani. Ninyoshe, nitoe ufundo katika ulimi wangu, yafkahu kauli, ili maneno yangu yaeleweke. Namwomba Mwenyezi Mungu na mimi maneno yangu yaeleweke kwa siku ya leo. Watukufu Islam, Qurani tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu ala jala jalal, yalimteremkia mtume wake wa mwisho ili kiwe ni kitabu cha mwisho cha kumteremkia mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qurani iliteremka aya mbalimbali, zingine ziliteremka Maka kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, na zingine ziliteremka katika mji wa Madina. Na zilizoteremka Madina tunaziita ni sura Badr, mji wa Madina. Zilizoteremka Maka, aya au sura zilizungumzia sana kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala tauhidi, kwamba Mwenyezi Mungu Allah anapaswa kuabudiwa kwa haki, ni yeye Mola peke yake, hana mshirika, na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wake na mtume wake. Zikazungumzia sana aya hizo kitabu, malaika, siku ya mwisho. Zilizoteremka Madina zikazungumzia sana aya juu ya sheria, kuweka taratibu za jamii na mambo yanayotuhusu wanadamu katika dunia hii na akhira yetu. Mwenyezi Mungu aliteremsha aya kwa hikma kutokana na zama hizo. Maana yake Waarabu walikuwa ni wafasaha wakubwa sana katika lugha,
basi mtume akaja kuwa ni mfasihi mkubwa sana wa lugha ya Kiarabu. Na haya maneno ya Mwenyezi Mungu yakaonyesha kwamba ni muujiza, ikawa ni dalili kadha wa kadha mtume alizitoa kuonyesha kwamba ni muujiza na ni maneno ya haki yanayopambanua kati ya batil na haki. Lakini vile vile yalitupa mfumo haswa katika sura na aya za Madani zilizoteremkia Madina, ili kujenga jamii ya wanadamu tuweze kuishi watukufu Islam. Leo tutazungumzia baadhi ya aya hasatan zile zilizoteremkia Madina katika kujenga jamii. Kama tulivyozungumza mara kadhaa kwamba dini ya Kiislamu ni mfumo mzima wa maisha mwanadamu ya kila siku. Kinachosikitikisha leo, umma wetu umegawanyika sana vipande vingi sana, watu wameihtilafiana sana sana, na sisi Mwenyezi Mungu anatuomba kuwa kitu kimoja, tushikamane, na ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii natakuisoma katika surati Al-Imran aya ya 103, soma baadhi yake. Ni kwamba baada ya Uislamu kuleta nuru ya upendo wa hakika na kuweka misingi imara ya maisha ya kila siku, wengine walitaka kuteleza, wakataka kurudia katika tabia za jahilia. Siku moja ya masahaba walikuwa wamekaa Madina, baadhi ya wao wakaanza kutaka kuhitilafiana kimila, kiutamaduni na sio kidini. Qur'ani ikaja kuwazindua mapema sana. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. آية نجرب التفسير نسمع شكمانين كتاب تنجيز منكم هذا مقصوديو شكمانيني فنجمانيني نا kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini hapo nizungumzie mikanda ya Mwenyezi Mungu. Kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu ni vipi? Ni kufuata maamrisho yote yaliyokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na maelekezo yote aliyotupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia, fungamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu wala msifarikiane, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum aadaan, zama mlipokuwa maadui, faalafa baina qulubikum, Mungu akajalia upendo na huruma katika roho zenu, fasbahtum binemati ikhwana, si kwa hilo bali kwa neema ya Mwenyezi Mungu akupeni neema ya dini kuwa wandugu. Undugu wa Uislamu ni undugu uliokamilika, unashinda undugu wa damu, unashinda undugu wa kirafiki, unakuwa ni undugu wa misingi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa papote ulipo, sehemu yote ulipo, unakumbuka kwamba hili nalolifanya linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ni katika matumaini yangu na matamanio yangu ya dunia, au ya kuwafurahisha watu wa dunia. Muislamu ni yule anataka kupata radhi za Mwenyezi Mungu kwa kutii sheria na utaratibu wa Uislamu. Katika jahiliya Waarabu walikuwa na kabila mbili, Al-Aus wa Al-Khazraj. Kabila hizo mbili zilikuwa zikigombana mara kwa mara huko Maka hasatan, walihtilafiana. Walikuwa wenyewe zama za ujahiliya, mtu bora ni yule mwenye nguvu, anachukua vyake na vya mwenzake. Uislamu ukaja ukasema, hapana, kuna taratibu za maisha, kuna upendo wa ukweli. Upendo wa ukweli unaonekana hasa katika swala. Mnapokuwa katika safa moja, hauwezi kumjua huyu ni kiongozi,
huyu si kiongozi, huyu ni tajiri, huyu ni masikini. Ile safa yenu napojiweka pamoja ndio kuonesha mfungamano, kushikamana kwa Uislamu. Haitatusheleza kuwa ni katika sala peke yake. Jambo hilo linapaswa kuwa ni kwenye sala na nje ya sala. Hakika, ukitafuta katika tarehe ya Kiislamu, katika sura ya Sira Nabawiya, utakuta kwamba watu walipenda Uislamu, ndugu Uislamu, kushinda hata ugumu wa damu. Watu wengine wakaweza hata kupambana na ndugu zao za damu katika kuuhami, kuokoa Uislamu zamanizo. Aya hii ikaja kuwateremkia watu wa masahaba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakumbuke neema ya Uislamu, kwamba umoja na mshikamano wa Uislamu ndiyo neema ya Mwenyezi Mungu, zawadi katupa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu hao katika jahiliya walikuwa katika chungu ya mwisho ya kudumbukia katika moto. Mwenyezi Mungu akawaokoa kuwapa Uislamu na kuwa na upendo wa umoja. Hapakuwa na uadui kati yao, kwa kuwa wote kila siku walikuwa wakionana mara tano kwa siku kwenye ibada. Siku moja nilikuwa Masri, shekhu mmoja akawa anazungumzia pako namba ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Nikajiuliza, shehe, mbona leo kateleza? Akanambia, hapana Sheikh Muhammad, namba nani gani? Akanambia ni 2, 4, 3, 4. Akasema hilo ni Qur'ani, kitazungumza na Mwenyezi Mungu. 2, 4, 3, 4. Kila siku mtu anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ona neema hii. Lakini kwanza uwe na ikhlas katika roho yako, uwe ni muumini mwaminifu kwamba kweli mimi leo nitazungumza na Mwenyezi Mungu. 2 ni wakati wa salatul fajr. Wewe wakati unasoma ile alhamdu na sura nyingine yoyote unakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu. 4 nyingine ni salatu dhuhur, au kama ni Ijumaa na kwa zingine 2. 4 zingine ni salatu al-asr. 3 ni salati al-maghrib, na 4 zingine ni salati al-isha. Hizi namba, ona Muislamu, kabla watu hawajagundua mambo ya hisabu za ajabu na zingine zote kubwa kubwa, Muislamu kwa ushazungumza namba, hata telefoni walikuwa hawajaipata, lakini yote hawa wanakuja kuyachuja ndani ya Uislamu. Kumbe mtu akitaka kuzungumza na mtu kuna code, na hiyo code ya Uislamu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu kila siku. Na si kodi tu ya namba, na ya vitendo. Wakati unasimama, unarukuu, unasujudu. Unarukuu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, unasimama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunazungumzia kwamba Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya kila siku. Ni wewe tu na wakati wa kuja kuzungumza msikitini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale unayaona magumu kwako yote utayaona ni mepesi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna ma'al usri yusra. Kila kwenye ligumu moja kuna wepesi mara mbili. Watukufu Uislamu, baada ya shahada hakuna kilichokuwa muhimu kwa mwanadamu ila kusali. Na sala ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtii kwa neema aliyotupa ya kuwa Waislamu kwanza. Lakini hiyo neema hatutoipata mpaka tufungamani na mfumo wa maisha wa Kiislamu. Hakika wa Kiislamu sio wa kulinganisha na mfumo mwingine wowote wa maisha duniani. Mwenyezi Mungu anaendelea kutufunza, anausifu umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anasema waltakun minkum umma yad'una ila alkhayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar wa ulaika hum al-muflihun. Hapa anaanza kuzungumzia mambo mawili. Kwanza anasema wataufaulu. Kufaulu kuna sharti yake, waltakun umma ni jumla ya watu wote, lakini katika ule umma
kuna kundi atatoa, watakun minkum umma, kati yenu umma, ndani ya umma atatoa umma mwingine vikundi ya kuna mafanya. Wanaamrishana, wanafanya wito katika mambo mema na wanakatazana maovu. Na hao ndio watu watakaofaulu. Usimwone ndugu huyo kafanya makosa, kateleza, na unamwacha, tunasema hayanihusu mimi, ni yake na wewe anakuhusu kama Muislamu. Baada ya kusikia kwamba tushikamane, tufungamane katika umoja wetu, tuwe ndani yake na watu, hasa nyinyi vijana, wataamrishana mema na kukatazana maovu. Mungu ndo anatengeneza njia ya kila mtu, lakini uwe wewe mwenyewe na ikhlasi ya kuamini kwamba anayafanya ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili. Picha nilirudia wakati wa mwaka 92, ikanirudia picha ya mwaka 77, mtu ukawa katika istikama kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu, utapata misukosuko mingi sana. Lakini ataikulinda ni Allah subhanahu wa ta'ala, na atakufunulia njia zake. Alipokuwa rais hakuvaa suti na makravati, alivaa kile macho yake kile kile na kanzu yake ile ile. Alhamdulillah, kivazi chake kikawa ni dawa tu, mbali na elimu yake. Hapa narudia, watakun minkum umma yaduuna ila alkhair wa yanhauna anil munkar, atakuwa kati yenu kundi, kazi yake kubwa itakuwa ni kuongozana, kushauriana katika mambo ya kheri na kukatazana mambo mabaya. Na hao ndio watu watakaofaulu. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kutufunza, kutuambia baada ya haya tasimu na kundi, na sasa inakuwa neno la jumla ya watu wote. Wala takunu kalladhina tafaraku wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Msije mkawa kama watu waliofarikiana, wakatofautiana, wakagawanyika baada ya kuwajia maneno ya Mwenyezi Mungu na bayani iliyokuwa wazi. Hao ndio watu watayopata adhabu iliyokuwa kali. Ukisha ujua ukweli, na ukweli ukisha baidika kati yako, lifuatalo kwako ni kushikamana na yale ambayo ukweli ulikuwa nayo, kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, yale yote unayoona magumu kwako, atayafanya kuwa mepesi, na utapata radhi za Mwenyezi Mungu, na utakuwa katika watu waliofaulu. Kinyume chake, ukienda kutaka kuleta tafaruku kati ya watu, ukijifanya ni mjanja, unapuliza kama paka buku, unataka kuwahitilafisha watu, kuwaletea chokochoko kati ya watu kwa maslahi yako binafsi, basi tambua wewe kwamba Mwenyezi Mungu atakubainisha ubaya wako, na utakuwa katika watu utakaopata adhabu za Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atukinge na watu kama hao na adhabu. Siku moja sahaba alikuwa amepanda kipando na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaitwa Muadh. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Muadh kaitika, labbaika ya Rasulullah wa sa'adait. Akamwambia, ya Muadh, mara ya pili akasema, labbaika ya Rasulullah wa sa'adait. Akamwita mara tatu, akaitika, labbaik ya Muadh, labbaika ya Rasulullah wa sa'adait. Akamuuliza tara Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min abdi yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah haramahu Allahu ala al-nar. Mtu atashahidia
kwamba Allah ndio Mwenyezi Mungu peke yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake na ni mjumbe wake, moto umeharamishwa kwake. Na Allah amesema haya sidqan min qalbihi ila Allah. Allah amesema kwa haki na kwa ukweli na kwa sidq mtu huyu basi anapata pepo. Mwanzo akamuuliza mtume ya Rasulullah, niwabashirie watu? Mtume akamwambia utuwabashiria hivi watu wana jambo lepesi, watabweteka. Mwanzo Mwenyezi Mungu wa Mwirabu akabakia na neno hilo mpaka siku yake ya kufa. Mwanzo kabla ya kufa kaogopa isiwe ni amani siku ya kiyama, akawabashiria Waislamu. Na lakini Waislamu walikuwa wamekwisha komaa kiimani, wakasema tutashahidilia sidqan kwamba Allah ndio Mola pasipokuwa kwa haki na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wake na mtume wake. Lakini nao wakaendeleza na ule mshikamano wa Uislamu, ule upendo wa Uislamu, ule umoja wa Uislamu. Basi masahaba wakawa hata wao kwa wao, mtu anakubali kufa na kiu cha maji anampa ndugu yake kwenye ghazwa, kwanza ndugu yake Muislamu. Unaona mapenzi ya uhakika ya Uislamu. Lakini katika jamii mara kwa mara kama mwanadamu mtu anateleza. Mwenyezi Mungu akiwa ametuhadharisha na mambo mengi ya kuteleza anaweza katuharibia Uislamu wetu na imani yetu, ili vitendo vyetu vikawa ni vitendo havifungamani na Uislamu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muslim akhul la yakhunu wala yakdhibu wala yakhdhulu kul muslim ala muslim haram irduhu wa maluhu wa damu. Anasema Mtume sallallahu alaihi kufundisha katika mashimba mafungamano, upendo, umoja wa Uislamu, kwamba Uislamu ni ndugu. Muislamu haruhusiwi kumfanyia khiana ndugu yake Muislamu wala kumdanganya Muislamu wala kumfanyia vitendo vingine vyovyote vibaya. Kila ubaya anamfanyia ndugu yake Muislamu ni haramu na katazwa. Heshima yake au cheo chake, mali yake au kumuua mwanadamu. Haya ni mambo Mtume katufunza, kama tutaepukana nayo tutakuwa katika ule udugu wa Muislamu, tutakuwa katika ile itisamu ajili ya Uislamu. Leo tunastaajabu Muislamu anaweza kutoka kenda kumfanyia mwenzake limitania, kumzingizia, kumfanyia khiana, kumkhain, na wengine wanafika hata kumuua. Huyu si Muislamu. Hawa wanakuwa wanachanganya mambo ya dunia na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Uislamu ndio silaha iliyokuwa kubwa sana ya kuweza kumlinda ajili ya silaha nyingine tena yote mtamfikia. Mtume ametuonesha haya tukiyafuata haya kwamba ndio atatupa madhara ya kukosa pepo ya Mwenyezi Mungu na radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mtume kutufundisha msemo al-muslim akhu al-muslim, Muislamu huyo Muislamu la yadhlimu, hawezi kumdhulumu, wala yuslimuhu man kana fi hajati akhihi kana Allah fi hajati wa man faraja an muslim kurbatan faraja Allah anhu biha kurbatan min qurbi yawm al-qiyamati wa man satara musliman satara Allah yawm al-qiyamati. Anatufunza Mtume kwamba baada ya mafungamano, baada ya mshikamano, baada ya udugu wa Kiislamu, hakika Uislamu ni udugu. Hakuna Muislamu ana haki ya kumdhulumu ndugu yake Muislamu au kwenda kumuuza kwa wasiokuwa Waislamu. Leo kuna mtu anajifanya kazi yake kupeleka maneno ya Mungu fulani, na yeye anajua kwamba amemjengea majungu,
fulani ni kadha wa kadha, fulani ni katika kikundi kadha, fulani ni mbaya wako, fulani ni adui yako, unamuuza bei rahisi. Muislamu anakataa. Lakini Muislamu anasema nduguye atemuaini ndugu yake, atemsaidia ndugu yake Muislamu katika shida, Mwenyezi Mungu naye atamsaidia katika shida zake siku ya kiyama. Na mwenye atamtoa ndugu yake Muislamu katika huzuni, na Mwenyezi Mungu atamtoa katika huzuni siku ya kiyama. Na atemsitiri ndugu yake Muislamu duniani, na Mwenyezi Mungu atamsitiri siku ya kiyama. Ndugu zangu, mafungamano Uislamu ni neema, ni raha kuliko raha tunaziona za kupita za dunia. Ni raha za Mungu utazisikia katika nafsi yako, na ni raha utakuwa nazo za kubakia milele sana siku ya kiyama. Dunia ni jambo la kupita, ni jambo la kupita kama kufumba macho na kufumbua. Maisha mazuri na bora ni maisha ya kubakia siku ya kiyama, maisha ya kuponi, maisha ya kudumu daima. Haya ni maisha ya kuja kufanya mtihani, au utafaulu au utafeli. Ufaulu ni rahisi sana kuliko kufeli. Umeona Mtume anamfundisha mwalimu anamwambia, ukitoa shahada tu kwa uhakika wa kuitoa na kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki ya kumwamini, unaingia peponi. Kwa kuwa ukiamini kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, itabidi ukifanyie kazi yale amekufunza kuyatenda, utayatenda. Na ukiwa unamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wetu, utafuata maelekezo yake. Basi ukiyafuata, utakuwa umefungamana nayo yote mawili, pepo yako ni rahisi. Ndio pana kwambia hakika ya kuamini, sio kusema nafuata. Pana mtu mwingine anaingiza, baba alizaliwa Muislamu, mama kazaliwa Muislamu, akaona ni jambo la kawaida tu la mila. Hapana, ni dini ya Mwenyezi Mungu, ina taratibu zake na sheria zake. Wadakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-ghafurur sema hakika sala yangu na ibada yangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa viumbe vyote. Hakuna pasaye kumjua kwa haki ila ni Allah peke yake. Pana jambo yamejitokeza katika jamii ya Waislamu. Mtu anataka kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu bila kujua yeye kwamba kamshirikisha. Anakwenda kwa mtu anamwambia, bwana niponye mimi, unikinge fitna fulani, unifanyie kadha wa kadha. Anachinja kichinjo kwa jina la mwanadamu mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mtu ukitaka kuchinja, unachinja kwa jina la Allah. Maisha yako unamkabidhi Allah. Kufa kwako unamkabidhi Allah. Shari na kheri natoka kwake, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa mwanadamu. Kwa hivyo wale wenye kuchinja, ujue kama unafanya kichinjo hiki muhanga, ni kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya mzimu fulani au ya mtu fulani. Na ile karamu ukishaichinja, ukiwapa sadaka watu, kila anayekula unapata thawabu, unakuwa umefanya jambo la kheri. Kinyume cha kusema cha kichinjo, nazika siku nyingine ng'ombe mzima hai, mbuzi hai, kuku hai, hayo ni mambo ya utamaduni wa kijahilia. Haturuhusiwi Muislamu kufanya jambo kama hilo. Wewe mkabidhi Mwenyezi Mungu. Siku moja mtu alinijia, amelia sana.
kaambia Sheikh na mdogo tukue begi kwenye haraka sana. Maana yake kesho unakufa. Akaona anacheka sana. Kesho unakufa, naona anacheka sana. Uko msikii mimi unakufa kesho nenda bwana. Anacheka. Kaambia nikuulize swali moja. Ukinijibu tu ni haki ya Mungu acha kesho hata usipate begi la kweli. Ndugu yangu, siku ulizaliwa, uligonga mlango kwa Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu nilete duniani. Hapana, sikia mwanabia tu kwa falasifu. Kambia mwana kuzia njini. Uligonga kwa nabia Mwenyezi Mungu nilete duniani. Na siku utakwenda, utagonga na nabia Mwenyezi Mungu bila kuja. Uwe na tauhidi ya Mungu kwa Subhanahu wa Ta'ala. Uhai na kufa vipo kwa mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama aliandika, hilo litakukuta. Mangine ni masumbufu ya ulimwengu na ya dunia, na shaka, na uoga, na kadhalika. Kikubwa ni mtu kujiandaa. Huko ninapokwenda, niko vizuri, ni kama unakwenda safari, unatafuta suti nzuri sana, na shati nzuri sana, na mke na watoto na mgeni anakushindikiza. Kwa Mwenyezi Mungu utashindikizwa na amali zake, na vitendo vyako vema. Wala ndugu, wala baba, wala mama, wala rafiki, hakuna atakushindikiza. Atakuaga tu, nenda salama. Na unakwenda teke. Kwa hivyo ni mzuri. Moja ya mambo yatatufanya tupate radhi za Mwenyezi Mungu ni mshikamano wetu wa Kiislamu na udugu wetu wa hakika wa kweli. Sio wa kuigiza, sio wa kuiga. Waislamu lazima tupendane. Tushikamane, tuhurumiane, tusaidizane. Tukawa tumefanya hivyo, tutakuwa tumekuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, pamoja na yetu tunazungumzia leo tu katika ulimwengu tunaita ulimwengu wa teknolojia. Huyu ulimwengu wa teknolojia tunaona huu hali hii sasa. Na kuona kwamba umefika mbali sana. Uislamu uliuzungumzia karni na karni na karni zilizopita. Unakumbuka kisa cha Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam na mfalme wa saba Balkis. Wakati Nabii Suleiman ndege Hudhud alimletea habari, watu wakaona ni muujiza kwamba kuna watu wanayemalikia mwanamke anawatawala. Na watu hao wanaabudu jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Nabii Suleimani katika majini yake akawayatuma kwenda kujua habari hizo mletee. Wakamletea na watu wakati wanasoma jazi teknolojia, walikuwa nafikiri Qur'ani ni maneno ya juu juu. Ndio kuwaonyesha muujiza wa Qur'ani. Wakamletea hakika kweli papo mfalme ana kiti kizuri kuliko chako Nabii Suleimani. Na watu wengine wanamsujudia Balkis. Alipomkosa ndege Hudhud akasema ndege yuko apendea kwambia nimekuletea habari uko ukimpata Nabii Suleimani. Lakini muda umerekwa wa sala. Hacha nikatize twende. Zama zetu hizi mtume anatukanya sana. Anasema ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun bi nabaa fa tabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ma fa'altum nadimin. Huko kwanza anaanza na neno wito. Ya ayyuha nida. Enyi watu mlioamini. Na huko mwisho anasema majuto. Haya hapa kati kama ukuyatekeleza sawa sawa mwisho wake ni kujuta tu. Ni kujuta. Injia kufasi kumbila ba. Mtu fasi, mtu mongu, mtu hasi, mtu mwenye kijicho, mtu mwenye tamaa. Akikuleteni habari, anzeni kuzipekua kwanza. Mnaweza mkaja, mkawadhuru watu nyuma, mkajuta. Ndo zama tunazo ni zama za teknolojia ya habari. Sio kila habari itakujia au watu watakuletea, utaichukua moja kwa moja bila kuifanyia kazi. Unaweza ukawaumiza watu na wanyuma ukajuta. Kumbe ya leta ningejua, si ningeweza kufanya jambo hili. Na haya mikisha wafikia watu wengi sana. Watu wengine wanaletewa
mambo ya uongo, hacha tufanye fulani, hacha tumwende fulani, mtu unakuja unasikia aliyoyasema ya kuja kupiga mkuki nyuma ya mgongo, unajiuliza hakika huyu ni Muislamu? Mbona namuona anaswali? Mbona namuona anafunga? Mbona anisemesha vizuri? Mungu anakubainishia ina maroserius. Kila kwenye unaona ni vigumu, Mungu anakuletea hiyo rahisi. Wanafika wengine atakuta kwa fadhili wabaya kuchangishia pesa, kuwapa pesa za rushwa, na rushwa ni haramu katika Uislamu. Hata mambo ya serikali kwamba ni corruption mtu anafungwa, wanafanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika zama za teknolojia. Kila habari la kujia za kutafutia kwanza ushahidi, uhakika hili ni la kweli au ni la uongo, hili ni la madhara au ni la manufaa. Ukiona ni la manufaa, lifanyie kazi na lifuate na litendee, na ukiona ni la madhara, epukana nalo na umlaani shetani. Alhamdulillahi rabbil alamin wa laaqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Ma ba'd. إخوة الإسلام إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه تشريفا وتعظيما. قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائي الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه للخلفين، ومن أراد بالإسلام والمسلمين غير ذلك فأنت أولى به، فأخذوا أخذ عزيز مقتدر. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم نعوذ بك من شر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها، فيسر أمورنا يا رب العالمين. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة دائما في الدين والدنيا، والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا رحمن الرحيم. اللهم إنا لك علينا حقوقا كثيرة فيما بين وبيننا، وحقوقا كثيرة فيما بين وبين خلقك. اللهم ما كان لك منا فاغفره لنا، وما كان لخلقك وتعمل عنه، رغمين بحلالك الحرام وبطاعتك المعصيتك يا وسع المغفرة. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا برهاننا ولا مبلغ علمنا. اللهم رب لنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم نعوذ بك من شر كل ذي شر، وادعو بك في نهي واستعينك عليه، فاكفنا شر كل ذي شر بما شئت وكيف شئت وان شئت يا ما تشاء كريم يا مدبر فاعدل اليك وجهك امري. اللهم نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشيا ولسانا ذاكرا. اللهم تقبل دعاءنا، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنه الابرار يا عزيز يا كريم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.